Subscribe to my YouTube channel. Yeah, we are. Are you lying, sir? Kunde boy, kwenye darkness, when you handle, professional, waku handle. The way you take me to the angle, when you human being, I'm an angel. If you want to my heart, go, I'll give you baby, carry go. First of all, I just want to say thanks a lot to everybody who came out tonight. Najisikia vizuri, najaribu kidogo sio sana kizungu. I feel good, Yaki ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu and tuko hapa kumsupport. Leo ni siku kubwa sana. Tumshukuru kila mtu ambaye amekuja hapa kwa ajili ya superstar Yakini katika siku yake muhimu sana. Amini kwa kwa kuisha timu nzima ya Wasafi. Tumshukuru tumekuja timu nzima, Life Club, kwa maandalizi mazuri na mavazi mazuri pia kutoka House of Stylish. Umependeza sana ni mkubwa. Mbona kama umeona sasa? Hebu cheka kidogo nione wako mwanye. That's amazing. I feel so happy to be here tonight. It is a special day kwa Jacqueline. Nina mingo na tumefurahi, si ndio? Iva mependeza, jependeza? Yeti kamependeza kupitiliza. Yani, akicheka na nimaliza. Mama kamependeza kupitiliza. Let's check. Semaga kadamshi akicheza na nimaliza alina watu moja mbili wote sikida Dodoma Tuwana na Kigoma Ige ya sate sana mana da ni mkubwa na unawivu kule. Okay, makofi kwa Harmonize tafadhali. Sheri koko, kwa balidi nipe joto. Kisha tupate kimoko, babu bibi kuwa doto. Masheri koko, kwa balidi nipe joto.